رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكرا على نعام منه تترى، نحمده سرا وجهرا وبالغدو والآصال. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu wapendwa Waislamu na wafuatiliaji wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan, karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu, na leo insha Allahu Taala tutagusia juu ya suala la je, inafunguza mtu kupiga sindano mchana wa Ramadhan? Yaani je, mtu akipiga sindano mwezi wa Ramadhan akiwa amefunga itabatilisha saumu yake, na vipi kuhusu suala la mtu kutoa damu katika mwili wake? Naam. Sheikh Ahmad Al-Khalil rahimahullah amejibu suala la mtu kupiga sindano, na amejibu kama walivyojibu wengi katika wanachuoni kwamba ikiwa sindano yenyewe ni ya sindano ya kuongeza nguvu katika mwili wa binadamu na imewekwa vitamin C kama ni chakula, vimewekwa dawa vitamin C kama ni chakula katika mwili wa binadamu, au drip zile anazotiwa mtu, basi hizi zote zitafunguza sindano ambayo mtu anapiga kwa lengo la kutia nguvu katika mwili wa binadamu, au ikawa sindano imetiwa vitamin kama ni chakula katika mwili, au drip zile ambazo mtu anatiwa maji, basi hizi zote zinafunguza. Na hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Al-Khalili hafidhahullah kwamba amma siqaya fahiya muftira, kutiwa drip inafunguza. Wakadhalika al-ibratul mughdhiya, na vile vile sindano zilizo za kutia za vyakula za kutia nguvu. Lakini amma ibratul ilaj min ghairi taghdhiya fala tuftir, sindano tu hivi bila ya matibabu ambayo haijatiwa chakula chochote wala si sindano ya kutia nguvu, basi haifunguzi. Kwa hiyo sindano ya kawaida ya kutibu tu, basi haifunguzi. Na kuhusu suala la kutoa damu, ikiwa kama yule anayetoa damu anakwenda kumchangia mgonjwa ambaye anahitaji damu kwa wakati ule ambao ni mchana wa Ramadhani, basi itakuwa hiyo ni hali ya dharura, na atakuwa anatoa sadaka na yumo katika hali ya dharura. Kwa hiyo itafaa kwa mtu kwenda kumchangia mgonjwa mchana wa Ramadhani damu, kwa sababu mgonjwa yule anahitaji, itakuwa ni dharura na hiyo itakuwa ni sadaka kwake. Kwa hiyo hili halitamfunguza yule ambaye ataitoa ile damu yake kwa kumchangia mgonjwa, kwa sababu ni hali ya kidharura. Na kadhalika kutoa damu kidogo tu kwa ajili ya kuangaliwa ile damu kwamba ina madhara au ina maradhi fulani, basi pia haitofunguza. Na ama suala la kupiga chuku, maulama wamehtalifiana. Wapo wanaosema kwamba kupiga chuku kunafunguza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, aftara alhajim walmahjum, anayepiga chuku na anayepigwa basi wote wamefungua. Lakini baadhi ya maulama wanasema kupiga chuku hakufunguzi, kwa sababu Ibn Abbas amesema kuwa yeye alikuwa anapiga chuku mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na kwa hivyo licha ya kwamba tuchukue kwa kauli yenye nguvu ni kwamba kupiga chuku hakufunguzi, lakini licha ya kwamba kupiga chuku hakutofunguza, lakini ni vyema mtu kutahadhari au kuto kufanya jambo hili, ni bora zaidi ikiwa kama hakuna ulazima wa kupiga chuku. Kwa muhtasari ni kwamba kupiga sindano mchana wa Ramadhan inafaa, lakini iwe sindano ya matibabu, sio ile sindano ya kutia nguvu au iliyotoa vitamin au drip, hizo zote zitafunguza. Na kutoa damu kwa kumchangia mgonjwa wakati ule inahitajika, basi ni mlango wa dharura, na kwa hivyo hakutomfunguza yule mwenye kufunga. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan ya Ramadan ya nafhata ar-Rahman, رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.